Ni saa 12:30 Afrika ya Kati, 1:30 jioni Afrika Mashariki, na huko Rabat ni saa 11:30 jioni. Hujambo popote ulipo Afrika na kote duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Haya ni matangazo yanayoangazia matukio muhimu barani. Tumekuandalia taarifa mbalimbali ikiwemo sanaa, uongozi, afya, teknolojia, spoti, bila kusahau mazingira. Jina langu ni Anne Ngugi. Andamana nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook, YouTube, X na TikTok. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Karibu mpenzi msikilizaji, tuandamane. Basi kama upo maeneo ya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unaweza kutupokea kupitia redio wa shirika, redio Ngoma ya Amani Fizi, inapatikana maeneo ya Baraka Kivu Kusini na maeneo ya Kigoma nchini Tanzania na Burundi. Fuatilia matangazo haya pia kwenye redio Rwanzururu RTR Beni. Hii ipo kwenye FM 93.5 ikihudumia maeneo ya Beni, Ituri, Lubero na viunga vyake, pamoja na kuwafikia wasikilizaji wa Bundibugyo, Kasese na Masaka nchini Uganda. Vilevile inapatikana kwa masafa marefu. Nam, tunaendelea vizuri kabisa. Ni Jumatano tarehe 7 Januari. Hii leo macho yote yamo katika kinyang'anyiro cha mataifa bingwa Afrika AFCON, ambapo timu zimekata tiketi za nusu fainali. Lakini kwanza tupate taarifa za habari na mwanahabari Silvanus Karemera. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema imefanikiwa kuzuia njama ya kumuua Rais Ibrahim Traore. Waziri wa usalama Mahamadou Sana alisema njama hiyo ilipangwa na aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Paul Henri Damiba, ambaye aliondolewa madarakani na Captain Traore mwaka 2022. Kwa mujibu wa Sana, njama hiyo ilifadhiliwa kutoka Ivory Coast, akidai kuwa lengo lilikuwa kuvuruga uthabiti wa kisiasa wa Burkina Faso na kuondoa uongozi wa sasa wa kijeshi. Hata hivyo, hakuna tamko rasmi lililotolewa na serikali ya Ivory Coast wala Luteni Kanali Damiba kufuatia madai hayo. Burkina Faso imekuwa ikikumbwa na majaribio kadhaa ya mapinduzi tangu Captain Traore achukue madaraka, huku serikali ya kijeshi mara kwa mara ikilaumu Ivory Coast kwa kuhusika au kuunga mkono juhudi za kuvuruga utawala wake. Madai hayo yameongeza mvutano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili jirani. Waziri mkuu wa mambo ya nchi za nje wa China Wang Yi, ambaye ni mwanadiplomasia mkuu wa serikali ya Beijing, ameanza safari yake ya kila mwaka mpya barani Afrika, akiwa na lengo la kuimarisha ushawishi wa China katika maeneo ya kimkakati kwenye bara hilo. Katika ziara hiyo, Wang atazuru Ethiopia, Somalia, Tanzania na Lesotho katika mfululizo wa mikutano ya kidiplomasia ya kukuza uhusiano wa kisiasa, kiuchumi na kibiashara kati ya China na mataifa haya yenye nafasi muhimu katika miundo ya kibiashara na rasilimali za bara hilo. Yumkini wanajeshi 9 wa Nigeria wameuawa katika shambulio la mabomu ya ardhini na kushambuliwa na magaidi katika jimbo la Borno, kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Vyanzo vya usalama vimesema shambulio hili lilitokea pembezoni mwa kijiji cha Bindunduli, takribani kilomita 20 kutoka Kareto, eneo ambalo limetambulika kuwa kimbilio na msingi wa wanamgambo wa dola la Kiislamu la mkoa wa Afrika Magharibi ISWAP. Mabomu yalilipuka wakati msafara wa kijeshi ulikuwa ukielekea kutoka Maiduguri hadi Damasaki. Wizara ya ulinzi ya Nigeria bado haijatoa tamko lolote rasmi kuhusu shambulio hilo, lakini eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, hasa jimbo la Borno, limekuwa likikumbwa na usalama mdogo kwa miezi kadhaa sasa kutokana na ghasia za makundi ya kigaidi ikiwemo ISWAP na Boko Haram, ambao wamekuwa wakilenga mara kwa mara wanajeshi pamoja na raia. Serikali ya Rais Donald Trump wa Marekani imetangaza kutuma takriban maafisa 2,000 wa serikali kuu kwenda Minnesota, hatua inayozidisha kasi ya operesheni dhidi ya wahamiaji katika eneo la Minneapolis-St. Paul, kufuatia mvutano mwingine wa kisiasa kuhusu madai ya udanganyifu kwa ustawi wa jamii na huduma za kulea watoto, kwa mujibu wa maafisa nchini Marekani. Maafisa wa serikali walisema operesheni hii iliyoimarishwa tayari imeanza kutekelezwa. Mvutano wa hivi karibuni ulizuka mwishoni mwezi uliopita baada ya video katika mtandao wa YouTube wa mlengo wa kihafidhina Nikki Haley kusambaa kwa kasi, ikidai kuwepo kwa udanganyifu katika vituo vya kulea watoto vinavyosimamiwa na Wasomali. Hata hivyo, maafisa wa jambo hilo baadaye walikanusha madai hayo, wakisema ukaguzi huo ulionyesha vituo hivyo vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na hatimaye Rais Faustin Archange Touadera wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR ameibuka mshindi tena, akishinda muhula wa 3 wa urais katika uchaguzi uliofanyika Disemba 28 mwaka uliopita 2025, kama ilivyoonekana katika matokeo ya muda. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini humo, Touadera, mgombea wa chama cha United Hearts Movement MCU, alipata takriban 76.15% ya kura zote halali, akiepuka ulazima wa duru ya pili na kuendelea kuongoza taifa hilo lenye historia ndefu ya migogoro. Mwisho wa taarifa ya habari, msikilizaji, na kurejesha kwa Anne Ngugi kwa matangazo ya kina kutoka pembe mbalimbali za Afrika.
Na moja kwa moja tunaingia Morocco, ambapo ni dhahiri kwamba soka ya Afrika Mashariki haitoshi mboga. Hii ni baada ya timu pekee iliyokuwa imesalia kinyang'anyironi AFCON kubanduliwa. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo ilirithia kichapo chao cha bao moja bila jawabu na Algeria katika awamu ya muondoano, imeliacha kombe hilo kung'ang'aniwa na Misri, Morocco, Algeria, Senegal, Mali, Nigeria, Cameroon na Ivory Coast katika awamu ya robo finali zitakazopigwa kuanzia Ijumaa tarehe 9 mwezi huu. Gabriel Ingubu anatukunjulia jamvi la idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Mwafrika. Migwaruzano mikali kati ya the Leopards wa DRC na Desert Foxes wa Algeria zilielekea kubanduliwa kwa DRC katika kidumbwe cha AFCON awamu ya maondoano ugani Moulay Al Hassan mjini Rabat. Algeria, ambao walitawala mchezo kwa 52%, walifyatua makombora 13 kuelekea lango la DRC, ambapo mlinda lango Leonel Mpasi Nzau alikuwa makini kwa kuokoa 7, akisaidia kulazimisha sare ya bila ndani ya dakika za kawaida 90. Muda wa ziada dakika ya 118 ndio uliwarejesha the Leopards katika msitu wa Kongo, huku the Foxes wakishangalia kuingia robo finali kufuatia fataki la Adil Baolbina baada ya chenga ya maudhi kwa beki wa DRC upande wa kulia ndani ya himaya 18. Mashabiki na wapenzi wa soka wa DRC waliokuwa wakifuatilia burudani hiyo mjini Kinshasa wamewafagilia vijana wao kwa kuonyesha soka komavu. Kwani mwenzangu Mbelechi Msochi pia alikuwepo. Moja kwa moja hapa mbele yangu kuna ofisi za mawaziri, na hapa ni sehemu ambao iko maalum ambapo wamepanga kabisa watu wamekuja kufuatilia mechi hapa mji mkuu wa Kinshasa. Jambo ndugu. Jambo sana. Majina ni nani? Mimi nimeitwa Bwana Hussein Cesar. Mimi naitwa Mbelechi Msochi na tumika na idhaa ya Kiswahili ya South Africa, na tumekuona hapa baada ya masaa kadhaa DRC imewinwa leo, wameshindwa mbele ya Algeria. Wewe kama mshabiki unahisi vipi? Ndio, tunashukuru timu ya kwetu sababu tumeendesha mchezo mzuri, lakini bahati haikukuwa sehemu ya kwetu. Sisi tumesimamisha kazi mbele ya muda na basi kujielekeza hapa mahali hii nzuri, na hivi basi tunaona kama wana mchezo wetu wamecheza vizuri, na hivi basi inatuletea matumaini kuona kama wenda wakatusaidia na kutufurahisha wakati hiyo match, kwa sababu kunakuwa mapambano ya mwisho ya kwenda kwenye mondiale, na kule tunategemea kabisa kama hii wanatuonyesha wataendelea kuifanya kusudi tuendelee kufurahi. Tunaona kama wamecheza mzuri na wameanguka na silaha mkononi, wamekufa kama jeshi la kweli kwenye mapambano, na kwetu inakuwa furaha sana. Na hivi tunamsifu coach na viongozi wote wa timu yetu kupitia serikali ya nchi katika kila ile yenyewe aliweza kufanya, na sisi tunatosheka. Basi ni mchezo, lazima kukue mwenye ana wina na mwenye anashindwa. Tuliona ulianza mache kuanza mwisho mpaka saa hii banatuwina. Ulikuwa unafuata mechi hapa, unaanza jua nini balituwina leo? Bon, tulicheza tout bien. Gardien wetu alikuwa tout bien. Problème alikuwa inquiété sana. On savait que mpaka mwisho batakuwa kumutire bali ya golo. Mais de l'autre côté batakan beto abakonza kuinquiéter Zidane. Balikuwa na maoccasion ya kuingisha, mais balanza kujiprécipiter sana pa rectangle. Mais abakumwinquiéter gardien wa Algérie. Tellement balimwinquiéter gardien wetu et ana cédé mwisho wa match ana cédé. Donc haikuwa surprise juu yangu parce que mkufuata match yote mzima niliona ke Algérien balikuwa realiste kupita ba Congolais.
Kwingineko, uzito wa the Elephants ya Ivory Coast uliwalemea the Stallions ya Burkina Faso kwa magoli 3 bila jibu ugani Marrakesh na kuruka kiunzi cha kuingia robo finali. Mabao ya Amad Diallo dakika ya 19, Yan Diamande dakika ya 31 na Bazumana Taure dakika ya 86 yalithibitishia vijana wa Burkina Faso kwamba Ivory Coast ndiyo bingwa mtetezi wa AFCON mwaka 2023. Ivory Coast sasa wana kibarua cha kutetea taji lao watakapomenyana na Misri Jumamosi tarehe 10, ambao pia wamelibeba kombe hili mara 7. Kwa timu zilizotinga robo finali ni Mali na Nigeria ambao hawatashiriki kombe la dunia mwaka huu mwezi wa 6. Senegal, Morocco, Algeria, Misri, Cameroon na Ivory Coast wanatumia nafasi hii ya AFCON pia kujipima uwezo wao kwa kipute hicho cha kombe la ulimwengu. Gabriel Ingubu, idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Afrika Michezo. Naam, asante sana Gabriel kwa taarifa hiyo. Hata hivyo tunasema kuwa mataifa ya Afrika Mashariki yana nafasi kwenye kinyang'anyiro kijacho, kwani kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Naam, zikiwa zimesalia siku 7 kwa uchaguzi mkuu wa Uganda, viongozi wa kikanda kutoka Kenya wametoa wito wa kudumisha amani, usalama na misingi ya kidemokrasia, wakisisitiza kuwa uchaguzi huo una umuhimu mkubwa kwa udhabiti na maendeleo ya eneo zima la Afrika Mashariki. Wakati huo serikali ya Uganda imekanusha madai kuwa inalenga kuwanyima vibali waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa kufuatia ripoti kuwa wajumbe kutoka Umoja wa Ulaya na waangalizi wengine wa kimataifa huenda wakanyimwa vibali na idhini ya kushiriki katika uangalizi wa mchakato mzima wa uchaguzi nchini humo. Huyu hapa Sadam Mubale na ripoti kamili kutoka Kampala. Serikali ya Uganda imewahakikishia waangalizi wa uchaguzi wa ndani na wa kimataifa kuwa inaendelea kuharakisha mchakato wa utoaji vibali kufuatia madai kuwa wajumbe kutoka Umoja wa Ulaya na waangalizi wengine wa kimataifa huenda wakanyimwa vibali vya kushiriki. Akihutubia wanahabari jijini Kampala, waziri msaidizi wa mwelekeo wa taifa Godfrey Kabyanga alisema serikali imejitolea kuhakikisha uwazi na kwamba waangalizi wote wanaostahili wataruhusiwa kutekeleza majukumu yao. From regional bodies like the European Union, African Union and other regional bodies. Kumekuwa na changamoto kuhusu utoaji wa vibali kwa waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya na taasisi nyingine za kikanda. Tumeyazingatia malalamiko hayo na tunaendelea kuharakisha mchakato huo ili kuhakikisha waangalizi wote wanaostahili wanapatiwa vibali. We are going to fast track this to ensure the observers get the accreditation. Huku hayo yakijiri, wajumbe kutoka Kenya wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otoma pamoja na viongozi wengine wamehimiza wananchi wa Uganda kushiriki uchaguzi wa amani na kuchagua viongozi wenye maono kwa manufaa ya wananchi na eneo lote. Viongozi hao walisema kuwa uchaguzi wa amani nchini Uganda ni muhimu si tu kwa taifa hilo bali pia kwa nchi jirani hususan Kenya kutokana na mahusiano ya kiuchumi, usalama na biashara za mipakani. Kauli hiyo ilitolewa wakati wa mashindano ya kila mwaka ya michezo na utamaduni yanayokutanisha jamii za Uganda na Kenya, yakilenga kuimarisha mshikamano wa jamii ya Wasamia wanaoishi mpakani. Na tumekuja hapa kusherekea utamaduni wetu, haswa sisi watu wa mpaka hapa Wasamia ambao tuko Kenya na Uganda. Na hii michezo tunafanya hapa sisi sio waanzilishi. Ilianza na mababu zetu, tumeshasherekea zaidi ya miaka 100. Watu wetu wa Uganda muwe na uchaguzi wa uhuru, salama na wale ambao watachaguliwa wapewe nafasi ya kuendesha nchi ya Uganda. Asante. Viongozi walisitiza kuwa utulivu wa kisiasa nchini Uganda una athari kubwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa katika masuala ya usalama wa mipakani, biashara na ushirikiano wa kikanda. Sadam Mubale, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Afrika, Kampala.
Haya basi, tuelekee nchini DRC sasa, ambapo machafuko yanayoshuhudiwa mashariki mwa taifa hilo baina ya jeshi la serikali na waasi wa M23 yani M23 yanaathiri huduma za maji. Maeneo yaliyoathiriwa ni Kasindi, Lubiriha wilayani Beni kwenye mpaka wa Kongo na Uganda. Hali hiyo inatishia kusababisha mlipuko wa magonjwa iwapo suluhisho halitapatikana kwa wakati mwafaka. Mwanahabari wetu Msekedide anatuandalia ripoti ifuatayo kutoka Beni. Huduma ya maji kwa wakaaji walio raia wa kawaida nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni changamoto kubwa karibia kona zote za nchi. Hata hivyo, kutokana na vita, baadhi ya watu waliyahama makazi yao, wengine wakawa wakimbizi wa ndani nchini mwao. Bwana Kioma ni mmoja wa wahuduma wa shirika la watumiaji wa maji ya kunywa Akohepe kwa ufupi katika mji wa Kasindi. Katupa picha ya matatizo walionayo pamoja na kutoa mwito wa kusaidiwa kwa namna hii. Sisi wenyewe tunahusika na gestion ya mai, tunashindwa namna ya kudistribue. Mai inakuwa kidogo kila mwaka. Kila mwaka ilifo Kasindi kuongezeke mai. Juu mimi najua fazi yote hata na Mgoma wa mingi bakimbizi biko hapa. Nasikia ba autorite tunaenda semea mama 40 quelques de déplacés wenye walishakimbia. Alors nilipendelea kopi isikue mwisho, maende fanye mapledoyer ili tena mkwe mtusaidie na vitu sawa hivi. Sasa wakambo kuko watu wanaangamia huku Lubiriha kokote hakuya patikana maji kabisa, hasa Modomene huku kote ya Kongo ya Sika huku iko shida kabisa. Jufazi mingi hakuna mai. Mwenda tufanyie pladaye, kipata mfadhili tena mkuye huku tutawapokea. Raia wanaokumbana na changamoto hizo walikuwa pia na haya ya kujieleza. Mai huku chakwa shida, kupata mai na kwa ngufu. Mai kusemene panatulomba si bido. Tena kutokana na wakimbizi kuongezeka, mai iko shida huku. Inaomba gouvernement ifanye nini? Kumbe batuongezee kumaborne za mai. Mai tunafikaka usizere tunarudia 8h. Magharibi hakuna mai. Manake mai natusumbua sana, mai haiko. Huko nafika kumai, kulamkia kusema ndo uchunge mai, ile katrere kutakuwa wakati mena kukaukia kuna hoya pata hata mai. Tena kusemeni banatupata tu si bido. Tena watoto ni wa mingi kunyumba, unakosa ama tutafanya namna gani? Tena pilisi bakimbizi basha ongezekana, manake mai imekuwa probleme kwetu. Tena jua imewaka, jua hapa kabisa. Sasa leo nimerudia bila mai, tena pena kwa tena kesho yake banipa tu bido moja. Nasema pre leo tena ningosi kwa 5 njo tena nitapata mai. Mtongeze maborne za mai. Ikiwa haitoshi, kufuatia hali hiyo, wasiwasi ni mwingi wa kupatwa na maradhi yanayotokana na uhaba wa maji, kwa sababu kuna wale wanaotumia maji yasiyofaa, kama anavyosimulia bibi huyu. Mimi nakunyaka mai ya Lubiriha, mimi nafika kureji, mimi nakosa mai. Wanasema mai nakauka, hata ndo mai likia kidogo. Mimi narudia, mimi naenda kunywa Lubiriha mara moja. Naona madiabete, matifoide, malaria inatusumbua sana juu tunakosaka mai, sie wengine hatupatake mai. Mai iko kidogo sana. Jo, naomba mtusaidie sana nyewe wakubwa, mtuongezee kumai. Tupate kukuwa napata mai sie wote mapapa. Nakunyaka tu ile Lubiriha, tunako tukisha kosa mai kureji, tunakuwa oblige na watoto wakunye Lubiriha. Sasa watapata mai wapi? Lazima tuangazie hapa kwamba licha ya utajiri wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayojaa maji, mito, ziwa, misitu na kadhalika, swala la huduma ya maji safi lingali bado kizungumkuti. Nao wanaofaidika vilivyo ni wachache inapolinganishwa na takwimu ya wakahaji kote nchini. Msekedide wa Idhaa ya Kiswahili ya Afrika, Sauti ya Afrika, Beni. Shukran sana Msekedide ukiwa pale Beni. Msikilizaji, ikiwa unajiunga nasi, hii ni Idhaa ya Kiswahili ya Afrika, Sauti ya Mwafrika. Jiunge nasi kwenye Facebook, TikTok na X. Tafuta Idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Tunakukaribisha pia ujiunge, yani usubscribe na YouTube ya Idhaa ya Kiswahili ya Afrika na kuwa huru kabisa kuchangia kwenye makala haya. Mimi ni Ann Ngugi.
Namnam, bila shaka kama kawaida tuko hapa na waona wengi mnaendelea kujiunga na idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Asante kwa kuendelea kusikiliza sauti ya Mwafrika. Namuona nani Kizito anakuwa pale Kinshasa, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anasema licha ya kwamba Leopards wametolewa kuingia kwenye awamu nyingine ya mashindano yanayoendelea huko AFCON, bado anasema kwamba Leopards wako mbele kabisa. Shukran sana mwana Kongo kwa kutupatia maoni hayo. Endelea kutuma maoni yenu na tutayasoma papa hapa wakati tunaendelea na matangazo ya leo. Tukisonga mbele ni kwamba hatua ya Marekani kumkamata kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro wikendi hii imezua tumbo joto, hususan barani Afrika. Mwezi Disemba, Marekani ilifanya shambulio la anga kaskazini mwa Nigeria kulenga makundi ya kigaidi yanayosema yamekuwa yakishambulia raia wa Kikristo. Tukio la Venezuela limeelezewa na wadadisi wa kidiplomasia kuwa tisho kwa mataifa madogo ambayo yamekuwa yakilengwa na mataifa yenye nguvu. Hapa Afrika, maeneo mengi yamekuwa yakilalamikia mizozo ya mipaka na rasilimali, hali ambayo imezua vita na taharuki za kidiplomasia. Kuangazia hili, Silvanus Karemera amezungumza na Profesa Chacha Nyaigoti Chacha ambaye ni mchambuzi wa kidiplomasia kuhusu athari za hatua za Donald Trump kumkamata Maduro kwa mataifa ya Afrika. Ni dhihirisho kwamba Amerika haijali itifaki na sheria za kimataifa, na kokote inakotaka kuenda ili kudhihirisha ubabe wake na kutekeleza wajibu wa maslahi ya Marekani itafanya hivyo. Na Profesa, wadadisi wanahisi kwamba hatua za Trump kumkamata Maduro zinaweza kuigwa na viongozi mbalimbali wa Afrika ambao pengine watakuwa na nguvu kuliko wenzao. Unasemaje hilo? Inawezekana. Unajua, ubabe ni kama ugonjwa, unaweza kuambukizwa. Mbalimbali za Afrika ambapo kuna shida za mahusiano kati ya nchi zile ambazo hazina nguvu na zile zenye nguvu zinaweza kufanya hivyo, lakini sidhani kwamba kwa sasa hivi tunatakikana tuwe na uoga wa aina yoyote. Tuelekee Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika umelalamikia kwa kutoa tamko kali kuhusu mzozo huu wa Venezuela na Marekani. Unasemaje kauli hii ya Umoja wa Afrika? AU inaweza kutamka hivyo kwa sababu kiasi kikubwa ni ukiukaji wa sheria za kiitifaki za kidunia, na uoga pia upo kwa nchi za Afrika kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao labda hawatekelezi wajibu wao inavyotakikana, na wakati mwingine wanaweza kukwazana na Marekani na hawana hakika kama Marekani haitatumia kisingizio kama hicho cha kule Venezuela kuingia katika nchi ya Afrika na kuteka kiongozi wa nchi ya Afrika iliyo huru. Kwa hivyo AU ni muhimu itangaze msimamo wake kwamba hiki kitendo si kitendo halali na ni kitendo ambacho kinahitaji kupingwa na nchi za kimataifa. Lakini kwa upande mwingine tumeona siku chache zilizopita wakati serikali ya Marekani, hata Trump mwenyewe, Rais Trump akisema kwamba alifanya mashambulio ya anga katika nchi ya Nigeria. Hili swala la kushambulia mataifa na hatimaye kujigamba kwa Rais Trump, kwa namna moja ama nyingine, linatoa ujumbe gani kwa viongozi wa Afrika? Alitoa ujumbe kwamba hakuna nchi ya Afrika ambayo ina nguvu yoyote kumzuia kufanya kitendo anachotaka kukifanya. Tujue kwamba Nigeria ni nchi mojawapo yenye nguvu nyingi katika mambo ya miundombinu ya kujisitiri na kuhakikisha usalama wake, na pia ina utajiri wa mafuta na nini. Lakini kwamba Marekani inaweza kushambulia Nigeria, ina maana kwamba inaweza kushambulia nchi yoyote katika bara la Afrika. Asante Profesa Chacha Nyaigoti kwa muda wako kuzungumza na idhaa ya Kiswahili Sauti ya Afrika. Naam, amekuwa ni mchambuzi wa kidiplomasia Profesa Nyaigoti Chacha Nyaigoti akihitimisha mazungumzo hapo na mwanahabari mwenzangu Silvanus Karemera. Umoja wa Afrika AU umejikuta uchi mbele ya macho ya Waafrika, bila msimamo, bila ujasiri na bila dira ya kweli. Miaka kadhaa iliyopita taasisi hii iliruhusu na hata kuafikiana kimya kimya na ripoti yake yenyewe iliyotambuliwa kuwa Somaliland inatimiza vigezo vya kujitawala kama taifa huru. Lakini leo pale Israel inapochukua hatua ya kuitambua Somaliland, AU inaghadhabika ghafla, inapiga kelele na kujifanya mlinzi wa Umoja wa Afrika. Huu ni unafiki wa kisiasa. Kwenye tahariri ifuatayo, Shisia Wasilwa anavua gamba unafiki wa Umoja wa Afrika.
Kuna wakati historia huinua kioo, si kwa sababu ya kuonyesha sura bali dhamira. Katika kioo hicho, Umoja wa Afrika umejiangalia, ukaona uso uliogawanyika, sauti inayoyumba na msimamo unayoyuka kama chumvi baharini. Somaliland si jeraha jipya, ni kovu la zamani liloachwa bila tiba. Lakini kelele za ghafla za AU baada ya Israel kuitambua Somaliland zimefichua ukweli mchungu. Afrika inaogopa kusema kile inachojua kwa kweli. Miaka ilipita, vikao vikafanyika, ripoti ikaandikwa. Ripoti ile ile ya Umoja wa Afrika ilikiri kwa lugha ya tahadhari kwamba Somaliland imejenga dola ndani ya kifusi cha dola iliyoporomoka. Iliona amani palipozaliwa vurugu, iliona sanduku la kura palipokuwa bunduki, iliona nidhamu palipokuwa machafuko. Lakini Umoja wa Afrika ikaifunga ripoti hiyo kwenye draw ya hofu, ikachagua ukimya badala ya msimamo. Somaliland haikujitenga kwa jazba, ilijiondoa kwa uchovu wa kusubiri haki isiyokuja, uchovu wa kuitwa ndugu huku ikisahaulika, uchovu kuambiwa subiri umoja, ilhali damu ya jana haijafutwa ardhini. Taifa halivunjiki kwa tangazo, huvunjika pale linaposhindwa kulinda utu wa watu wake. Na Somalia ndiyo ni jina moja kwenye ramani, lakini ramani haishi, watu huishi. Umoja huandikwi kwenye katiba pekee, huishi kwenye mioyo, huundwa na haki, husimamiwa na usawa na hudumishwa na heshima. Bila hayo, umoja ubaki kivuli cha neno, sio uhalisia wa maisha. Umoja wa Afrika unasema unalinda mipaka ya kikoloni kana kwamba mipaka hiyo ni maandiko matakatifu. Lakini je, mipaka hiyo haikuandikwa bila Waafrika? Je, haikuchorwa kwa rula na kalamu za mbali? Ni kwa nini basi AU inaitetea mipaka kuliko watu? Ni kwa nini sauti ya wananchi na kwa kelele, lakini hofu ya mataifa makubwa inaitwa busara? Israel iliposema ninatambua, AU ikapiga kelele. Lakini kilio hicho hakikutokana na maumivu ya Afrika, kilitokana na aibu ya kuchelewa. Maamuzi yakifanywa nje, Afrika hukumbuka ghafla kuwa ina misingi. Huu si uongozi, huu ni mwangwi. Umoja wa Afrika hauwezi kuendelea kukaa katikati ya mlango wa historia, mguu mmoja ndani, mwingine nje. Wakati umefika wa kuchagua, ama isimamie haki ya watu kujitawala, au isimamie kwa dhati maridhiano ya kweli yatakayojenga Somalia yenye ridhaa ya wote. Kukwepa yote mawili ni kusaditi yote mawili. Somaliland si tatizo la Afrika. Tatizo ni Afrika inayokosa ujasiri wa kusema kweli, na taasisi isiyosema kweli, hata iwe na majengo makubwa na nembo nzuri, hubaki kwa kivuli cha dhamira, kipo lakini hakiongozi. Naam, hiyo ni tahariri na Shisia Wasilwa. Msikilizaji, ikiwa unajiunga nasi, shukran na karibu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Tufuate kwenye Facebook, YouTube, TikTok na X. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Waalike marafiki na watu wa karibu kujiunga na idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Subscribe, yani ujiunge na YouTube yetu. Sote tu familia moja, sauti moja ya Muafrika. Lakini pia kama upo maeneo ya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, unaweza kutupokea kupitia redio wa shirika, Radio Ngoma ya Amani Fizi, inapatikana maeneo ya Baraka, Kivu Kusini, na maeneo ya Kigoma nchini Tanzania na Burundi. Unaweza pia kufuatilia matangazo ya idhaa ya Kiswahili Sauti ya Afrika kupitia Radio Rwanzururu RTR Beni, na ipo kwenye FM 93.5 ikihudumia maeneo ya Beni, Ituri, Lubero na viunga vyake, pamoja na kuwafikia wasikilizaji wa Bundibugyo, Kasese na Masaka nchini Uganda. Vilevile inapatikana kwa masafa marefu. Asanteni wote kwa kuchangia matangazo ya leo. Ni hayo tu kwa leo. Jiunge nasi kila siku saa 1:30 jioni saa za Afrika Mashariki, saa 12:30 saa za nchi za Afrika zilizopo maziwa makuu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Jiunge nasi kwenye Facebook, YouTube, TikTok na X. Kwa heri kwa sasa na uwe na jioni njema. Jina langu ni Ann Ngugi.